Unajua mimi ni governor na hii watu yote ndio rafiki zangu. Sipunaelewa? Na governor ni governor. Na deputy governor ni deputy governor. Uwezi kuwa deputy ujifanye wewe ni governor. Hiyo maneno tunaelewana? So mimi mkinikubalia, kwa sababu kwa jirani yako ikiwa moto, si lazima uende ujaribu kuzima. So mmenikubalia nikuje hapa niongee na ndugu zangu. Kwa hivyo mimi nitakuja, lakini mimi natoa tu governor ni governor. Kila mtu yuko na kazi yake. Deputy governor ni deputy governor. So mimi sioni hii mambo ya kuzunguka, badala ya kufanyia wananchi kazi, tunazunguka tukitukanana vitu ambayo haina haja. So mkinipa hiyo majukumu mimi nitakuja. Otherwise najua Orengo ni mchapa kazi, yeye ni ndugu yetu mkubwa, anasaidia jambo mkunde juu na zaidi huko huko sisi pia tunashikilia hapa.